Eka shetani hahu sampanyi ankili hahutia waswasi ya ukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana ujibu ya dua yao. Hau kana huikubali hasibabu de madhambi uyafanyao. Hau hasibabu de madhambi uyafanya zina, zendrabo, levazibiu, liva ya uha tabahai mtoji kome wa maruha. De madhambi uyafanyao. Baimru ambiye nafsa mwaya ukana. Hau ambiye shetani yuikutia uze waswasi ukana. Kavati adui wa Mungu, adui wa hema Islamu. Rahana webo shaitani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukubali dua ya hao kadhalika mimi. Naam, shaitani ambao kana qala anzirni ila yawmi yub'athun. Bo Mwenyezi ngeni ni renti na muwa hato usiku wanadamu wajue kauba ifilwa. Qala fa innaka minal munzirin ila yawmi alwaqti alma'lum. Mwenyezi Mungu ambao kana bawe mengoni mwa ndoka wajue kana muwa hato usiku wanadamu kauba ifilwa. Ehe. Mwajira loka nabo mimi adui mhurahana kubwa shetani. Mwenyezi Mungu hukubali dua yao. Alafu ambie roho yao ndio ilo naze wasiwasi kana Mwenyezi Mungu kana hukubali ukana wewe kuti na madhambi rahana shetani rahana ibulisa na Mwenyezi Mungu hukubali dua yao kadhalika wewe. Ladema namba ukana ilati alama ya ukana eka huombo dua Mwenyezi Mungu haikubali ya ukana bala Mwenyezi Mungu nguhanzo ngeradhi nawe ndo ye nguhanzo ngeradhi nawe nawe ngojijuo ndo ukana zeswala zonsano we kuziswali wakati wahazo ngojijuo ndo kawebo mwana mshu hangu we uvaya vazila uharamu ngojijuo ndo ukana ngawena hawara ngojijuo ndo ukana zina zirende hadumfia urao ngojijuo ndo ukana ngotimbo mruma wezaibu nasuya ngojijuo ndo ukana ngotimbo mrumsha wezaibu nasuya ngojijuo ndo ukana ngababira omezi na minzi watina ukana kubua ye Qur'ani huisomo ngojijuo ndo hosoma Qur'ani hahu mpaka wafumru ngojijuo ndo hosoma Qur'ani hahu mpaka Ramadhani hata Ramadhani alafu ngwambo alhamdulillah Mwenyezi Mungu hanikubali dua yangu Mwenyezi Mungu unaanza bizar Mwenyezi Mungu uanza au wazijua ndo alafu edu wa omba ya jana ikibala yao mahaba Mwenyezi Mungu uanza alafu umfano ni huremea ukana yote alama ya ukana yedua wa omba ya ikibala hapo Mwenyezi Mungu uanza Ingu hanzo deka ngozi juo nro kana ngo fanyo haina zofanya ili umfurahishi. Ngo himisoze swala zonsano wakati wa hazo. Ngo bila usiku kuja some Qur'ani baisha kado nzima. Ngo ukana hamu na huzindoro kabisa. Ngo uswalize swala za masihu. Ngo uswalize adhikari. Yani ngo ufanya mbami ujushi ila ufurahishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yabo raba alhamdulillah Mwenyezi Mungu nanzo. Walanga wanadamu kaa hata uko chomba Mwenyezi Mungu paa chowanika otomatikuma. Bala wala Mwenyezi Mungu wanzo alafu nohamba beshele ya rongo hari ya rongo ziwa ya ishia ula haka nambavi awonge ngare mwanzao ni hasibabi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.